Asifiwe. Salimiane watu wa Karaba, Bwana asifiwe. Waitu mweseo. Mweseo ingi. Mweaini museo. Mapida ode. Mwenofo kuyo. Asante sana. Nimefurahi kuja hapa. Ni safari yangu ya pili kuja hapa. Tulikuwa hapa na Mheshimiwa Kinani na Deputy President hapa katika kanisa ya Catholic ya hapa hivi. Na nikaona ninyi ni watu wa ajabu sana. Na nikawaahidi nitarudi. Na leo nimerudi. Sijui kama tumekosea kuja hapa tena. Tumekosea? Na nataka kurudia kitu nilisema pale. Ninyi ndio mfano wa ile Kenya tunataka. Vile mnaishi pamoja, makabila yote, madhehebu yote, hata Mungu, mimi ninashuku, hata yeye anakaa hapa kule. Na unajua lile nyoro, unajui mimi ilikuwa altar boy. Hata kabla azaliwe. Nataka kumwambia lile nyoro. Vile mnakaa hapa, mnanikumbusha yule Msamaria alikuwa anaenda kuokoa mtu alikuwa amepigwa. Yule alikuwa amepigwa na wakora, alikuwa mbele. Na mtu wa kwanza kupita hapo alikuwa Mwembu. Mwembu akapita. Mkikuyu akakuja akapita. Mkamba akakuja akambalisha, akampeleka hospitali, na hiyo ndio Yesu alipeleka mpango. Kwa nataka kusema mashida yetu yote hiyo ambayo tulikuwa tumesema ya maji, ya stima, shida ya Mkamba, shida ya Mbele, shida ya Mwembu, shida ya Mkikuyu, si ni moja? Waswahili wanasema undugu ni kufaana, sio kufanana. Kwa hiyo mimi nikiwauliza muendelee kukaa pamoja, tutatue hizo mashida zote pamoja, sababu Mkikuyu anasema ilaikalaka kiti na ine, niyo ye kirea na kweka katia. Niyo ye kirea na kweka katia. Mungu kiyo mnajua shida zetu. Kwa hivyo sisi kutoka nje, isika kuja siku moja. Tuwaletea kashese, sijua Kikuyu upande huu, sijua Mbele upande huu, sijua Kamba upande huu. Tuwe mwendele ka pamoja. Na nimefurahi sana Bishop. Mimi nimeenda kanisa mingi lakini, sijaona Bishop kama wewe. Mimi sio mtu rahisi, mimi ni kichwa ngumu kidogo. Kuna mtu umegusa roho yake. Eh? Yaani umehubiri kwa utulivu. Mimi wala iko hapa my friend I want to be like you. Eh, kwa utulivu pole pole. Eh? Ni jarudi hapa tena sababu ya vile umehubiriwa. Kwanza vile ulisema kwanza tulipofika kwa bahu sio tu mgeni wa heshima huu naibu rais. Pia ni ndugu. Sababu ni moja wa waamini, si ndio? Na unajua mtu naambiwa ati kanisa isichukue msimamo. Hapana, the church cannot be neutral. Lazima kanisa ichukue. Katika kitabu cha Luka. Luke 9 verse 50. Inasema, he who is not against you is for you. Sirio? Na hii Kenya mnajua kuna watu wako against kanisa. Sasa how can you not excite you well? Na kitabu ya Luka imesema, sio mimi nimesema. Imesema, he who is not, yule ambaye hakupingi, ako upande wako. Si mnajua kuna watu wanapinga kanisa? Huyu deputy president anapinga kanisa? Huyu anasema tusitoe sadaka kwa kanisa? Anasema tusijenge kanisa. Si mnakula mtu mwingine anasema atafunga kanisa. He who is not for you is against you. So mwende mseme lazima kanisa ichukue nini? Msimamo. Na nyinyi pia na mmefurahia sana. Sababu hata nyinyi naona mmechukua msimamo. Ama hamjachukua? Mmechukua hamjachukua? Mnauka mkono nani? Hebu nisikie vizuri. Mumeamrishwa ama ni kwa hiari yenu wenyewe? Unajua vile mmemrahia huyu deputy president, mimi naona nyinyi kama mmeamua. Si mmeamua? Na unajua hata huko kwetu tunatishwa, wanatuambia, mbona mnamrahia huyu William Ruto hata sio wa kwenu, anatoka huko mbali, si mtufurahie sisi?
mpaka ikanikumbusha nikaenda nikasoma Saburi 137. Nikaona wakati wa Israeli walishikwa mateka, wakaenda huko kwa utumwa. Wale walikuwa wamewashika wakaambia, si hata sisi mtumbie ile wimbo mnaibia Mungu wenu. Wakaambia, tunawezaje kuwaibia na sisi ni watumwa? Sasa hata hao walikuwa tunauliza, sisi ni watumwa, biashara zetu zimeporomoka, watu wamekuwa auction, hakuna pesa, watoto wamefukuzwa shule, na bado tunataka tuwaibie ile wimbo tunaibia vile vile. Hapo kunawezekana kweli? Kunawezekana kweli? Mwisho nikimaliza, tuombeane. Sasa kila mtu aombee mwingine. Unajua hata yule mtu amepotea, uchague mtu mmoja tu leo umuombe, si ndio? Na mtu, unajua Mungu, watu siku hizi wako na mashida ya fikira, kutofahamu, kupotea njia. Mimi kwangu nitaanza na mimi, na mimi maombi yangu leo nataka kumwombea yule ndugu yangu mmoja na himu kutoka maombi, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sababu hakuna hata mimi sitependa kupotewa na fahamu ile ndugu yangu. Kwa hiyo kitu rahisi. Kwa hiyo hata nyinyi naomba maombi ndio. Sasa mumuombee Kalonzo. Hapo na mashida, akifanya hivi mbaya ni mbaya, mumuombee Mungu hata yeye atoke kwa utumwa akuwe kama sisi. Mungu awabariki. Sasa nitaita gavana wa Machakos ambaye yeye na nimetaka kumwambia mfumo wako wa ile kazi umefanya kule Machakos na kupitianga huku wewe. Tumeona mahospitali zako ziko kama Nairobi Hospital, Addis Ababa Public Hospital. Tumeona ukitengeneza barabara, tumeona Machakos People's Park. Sasa mimi nataka kukuambia my brother, I'll come close to you.